Mwanamichezo, karibu sana tuyazungumze mazuri ya kimichezo. Niko na JB 64 kuyachakata mazuri ya kimichezo. Kwema ndugu yangu? Bwana, kwema kabisa. Bwana, baada ya Djigui Diarra kuonyesha utovu wa nidhamu mchezo dhidi ya Mtibwa Sukari pale Dodoma, hatimaye adhabu imetolewa kwa adhabu kali kwa Djigui Diarra, akifungiwa michezo mitatu pamoja na faini ya shilingi milioni 4. Baada ya Diarra kufungiwa, faini nyingine imetoka kwa mashabiki wa klabu ya Simba, kwa maana Simba imepigwa faini ya shilingi milioni 10. Adhabu hii bila shaka umeitazama JB? Nimetazama na tumeiona. Ukianza kwa Djigui Diarra, kila Mtanzania, kila mwanamichezo, hakuna aliyopendezewa. Sawa, aliyopendezewa na swala alilofanya Diarra. Hata watu wa Yanga sawa, hawakupendezewa na lile swala, isipokuwa kwa sababu ndio golikipa ambaye wanamtegemea, ndio maana utakuta mtu mwingine anazungumza hili, lakini moyoni wanakuwa wanajua kabisa kwamba kitu alichokifanya Diarra sio kitu kizuri na akileti sura nzuri katika ligi yetu, kwa sababu ligi yetu ni ligi namba 5 kama statistics zilivyotoka jana hizo zilizotangazwa na CAF. Kwa hiyo ligi yetu inashika nafasi ya 5, juu yetu namba 4 yuko South Africa, namba 5 sisi, chini yake kuna Tunisia. Kwa kuipita nchi kama Tunisia ligi yao kuwa nafasi ya 6, sisi kuwa nafasi ya 5, tafsiri yake ligi yetu ni kubwa na ligi yetu inaangaliwa. Sasa mtu akiwa anaangalia ligi alafu anakuta mchezaji wa klabu kubwa kama ya Yanga, golikipa mkubwa wa timu ya taifa ya Mali, alafu anafanya vitendo vya utovu wa nidhamu kama vile, vinakuwa vilete taswira nzuri. Kwa hiyo kwa kamati ya masaa 72 watu tulishazungumza, wanatakiwa wachukue hatua na kweli wamechukua hatua. Amepewa adhabu ya mechi 2 na faini ya milioni 4, milioni 2 kwa ajili ya kumzonga refa na kumfanyia vurugu refari wakati wa mchezo baada ya kuisha, na milioni 2 baada ya kuonyesha ishara ya matusi, ya kuonyesha kidole cha kati. Sisi lile ni tusi kwa nchi za Kiafrika, lile ni tusi kwa sababu kila mtu anajua dole la kati lina ishara gani. Kila kidole kina alama yake. Hichi gumba maana yake dole, yani poa. Hichi hapa maana yake ni kidole cha shahada. Ukionyesha kidole cha kati, basi ujue ni tatizo hilo. Na ndio maana unaona wamemchukua hatua za kinidhamu, hatimaye amefungua mechi 3 na kupewa adhabu ya dola ya faini ya milioni 4. Kwa hiyo yeye kama mchezaji wa Young Africans akishalipa na akitumikia hiyo adhabu, sidhani kama atakuja atarudia tena, kwa sababu umekuwa ni muendelezo wa kujirudia katika haya makosa aliyokuwa anafanya. Mara ya kwanza kuingizwa katika kamati ya masaa 72, lakini vile vitendo kujirudia ni mara nyingi sana Diarra anafanya. Diarra kila siku amekuwa ni mtu wa kugombana na marefali, isipokuwa kutokana na ukubwa wake na ukubwa klabu anaochezea na umuhimu wake ndani ya ile klabu, wanajua tukimgusa Diarra tumegusa Yanga. Ndio maana kamati ya masaa 72 ikawa inamchukulia pozeo doze, lakini mwisho wa siku watu wanakuwa wamechoka kutokana na vile vitendo alivyovifanya, kwa sababu alikanywa na meneja wake wote Alson, bado akawa anaendelea kufanya ugomvi na akawa anamkandamiza mpaka bosi wake, mpaka akashuka rais wa timu ndo anakuja anaendelea kumtuliza, na bado stili alikuwa anaendelea kufanya fujo, na baadaye alivyotoka akawa anawanyoshea watu vitu kama vile. Kwa hiyo ndicho kilichowauma na hatimaye wakaamua kwa awamu hii Diarra atusamee, itabidi afanye aitumikie adhabu ili iwe fundisho kwake yeye na watu wengine, kwa sababu unapochukulia poa kwa Diarra, maana yake tafsiri yake tunatengeneza kina Diarra wengine ambao watakuwa na utovu wa nidhamu zaidi ya kwake yeye. Kwa hiyo ukija ukimhukumu golikipa mwingine au mchezaji mwingine, tayari watahoji mbona Diarra alifanya aliachiwa. Kwa hiyo inawapa wakati mgumu, sawa, kamati ya masaa 72 pamoja na chama cha mpira na bodi ya ligi ambao wanasimamia ligi. Kwa hiyo kuadhibiwa kwake tayari kusha pave the way kwa wachezaji wengine wasiweze kurudia lile tukio alilolifanya Diarra. Na tumeona baada ya kumzongazonga refari mwamuzi wakati anazongwa hakutoa kadi nyekundu, badala yake alimtishia, na tunaona adhabu imepita kwake pia ya kushushwa daraja. Yule mwamuzi unajua ni ukubwa wa Yanga. Yule alikuwa anawaogopa Yanga. Maana sio kamati ya masaa 72 kumwogopa Diarra. Diarra ameshafanya vitendo vingi ambavyo alishawahi kumsukuma mchezaji wa Mbeya City na kumkanyaga. Alishawahi kufanya matukio mengi. Alishawapokea sana waamuzi. Hata mechi ya dabi alimfokea nani? Alimfokea mwamuzi
Kama unakumbuka yule Lesman namba 1 alienda akamfokea sana wakati ameshakataa lile goli, lakini still bado yeye akaenda kufanya nini? Akaenda kumwarasi yule muamuzi msaidizi namba 2. Kwa hiyo yale matokeo ina maana yamekuwa endelevu kwake, na ndio maana watu wakaamua kwa hii lazima afanye nini? Aitumikia adhabu. Kwa hiyo yule muamuzi naye kapoa adhabu yake kwa sababu ameshindwa kutoa nini? Kadi, yani kumwadhibu. Asipewe pengine adhabu ya miezi 6 na badala yake ameshushwa daraja. Na ukianza kurelate kufanya relation ya matukio haya, hii inaumiza zaidi kuliko ile ya Simba alonyimwa goli halali. Ile anaumiza zaidi, alafu ni mrejeo, amerudia ile mara ya pili. Alishawahi kufanya hivyo Mbeya City na Pamba Jiji, alishindwa hivyo hivyo. Mchezaji wa Pamba Jiji alifanya tukio lakini alishindwa kumpa kadi, lakini mwisho wa siku akafanya nini? Akaacha. Kwa hiyo ile nayo vile vile ikaja, yule mchezaji akapewa adhabu na kamati ya masaa 72, yeye akasimamishwa mizunguko mingapi? 3. Akaambiwa asije akarudia tena, lakini still ameendelea kufanya nini? Kurudia na hilo tukio. Kwa hiyo anaonekana kabisa anaweza akasababisha vitendo vya uharibifu wa nini? Wa ligi, na ndio maana wakaamua bora wamshushe daraja aende akajifunze, ili akirudi, kwa sababu anaonekana anaogopa wachezaji wa Super League, basi akachezeshe nini? Ligi daraja la kwanza, championship, alafu baadaye kama atafanya vizuri atarejea katika ligi yetu. Alimuogopa Diarra. Alimuogopa. Hiyo iko wazi kabisa, alimuogopa. Kama angefanya mchezaji wa kitimu kingine kidogo, mimi nadhani angempiga umeme pale. Lakini alishindwa. Mimi nakupa mfano, Libe Seguya alishawahi kupewa kadi nyekundu. Kama unakumbuka, mechi ilishaisha. Lakini muamuzi kwa sababu ana misimamo, Libe Seguya alimfuata akawa anamfokea akapewa kadi. Nakupa nyingine tena, mechi ya nusu ya robo finali. Umeelewa, kati ya National Al na FAR Rabat. Umeelewa bwana? Wachezaji wa National walikuwa wanamfuata muamuzi. Umeelewa, yule Msenegali alitoa kadi kabisa, akawa ameshika mkononi. Anawasubiri wachezaji wa National wafike. Wachezaji hawakufika, walikuwa wanaoga, wanajua pale naweza nikachukua nini? Nikachukua umeme. Kwa hiyo leo unapokuwa na msimamo, wachezaji wanakuogopa. Lakini ukiwa una msimamo, ina maana wanakusoma. Wanamjua referee yule pale huwa atoagi kadi. Kwa hiyo inakuwa makosa yanajiendeleza. Alishusha hadhi ya waamuzi. Ndio maana wakaamua bora wamshushe nini? Daraja, kwa sababu ya repetition. Yale makosa yanajirudia mara kwa mara. Kufungiwa kwa Diarra michezo 3 ni haki ama ilipaswa iwe zaidi ya hapo? Ni haki au ilipaswa iwe zaidi ya hapo? Kwa sababu naye vile vile ana marudio sawa ya matukio kama yale. Umeelewa bwana? Sema ni haki kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza ujue Diarra anaingizwa katika kamati ya masaa 72. Kwa hiyo mechi 3 zinatosha. Zinatosha na faini ya milioni 4. Atajifunza kitu, atajua kumbe hawaniogopi, ile walikuwa wanafanya nini? Wananiachia tu. Kwa hiyo atajifunza kitu. Tuzungumzie sasa upande wenu mashabiki. Mmetozwa faini ya shilingi milioni 10 baada ya kuwarushia waamuzi chupa za maji, na kwenye taarifa yao wamesema ni dhidi ya mchezaji wa Dodoma Jiji wakati mnacheza nao, lakini pia ikajirudia tena kule jijini Mwanza. Ile ni sahihi. Sawa, ni sahihi kwa sababu mashabiki wa Simba wanakuwa nao na mirudio ya nini haya mambo. Sio mara ya kwanza. Kwa hiyo ile kila siku tunaambiana jamani, tuache hizo tabia, zishatugharimu mpaka katika mashindano nini ya kimataifa. Kwa hiyo sio vizuri kurudia matendo kama haya, tuwaheshimu waamuzi. Vipo vyombo vya sheria ambavyo vinaangalia ule mchezo. Kila mchezo ukiisha, ipo kamati ya masaa 72 ambayo inadili nini na hivi vitu. Sasa sisi tunapochukua sheria mkononi ni sawasawa na mtu aliyemuua mwizi. Ina maana amechukua sheria nini mkononi. Au mtu amekorofisha, unampiga wewe. Mtu kakutukana, unamtia wewe makofi. Baada ya kwenda nini polisi, kwenda kuchukua nini ili sheria sawa zichukue mkondo wake, lakini wewe unachukua sheria nini mikononi. Kwa hiyo yule akienda kushtaki, pamoja na wewe ulimtukana, lakini still wewe ndio utaingia nini matatizoni na utaingia katika vyombo vya nini vya sheria. Kwa hiyo sisi tumechukua sheria mkononi, ndio maana unakuta tumefanya nini, tumeadhibiwa. Na hii tunawaambia wana Simba, hivi vitu sio vizuri. Simba ni klabu kubwa, alafu sisi ni kioo. Sisi ndio kioo wa ligi ya nchi, kwa sababu sisi ndio tulisababisha hii ligi inakuwa na ukubwa huu uliokuwepo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe mfano, umeelewa? Kwa hiyo haikupaswa kufanya vitu kama hivi. Tulishapoa adhabu za namna hiyo, hata na CAF tukazuliwa tusiingie bila ya mashabiki pale, kama unakumbuka. Na ndio mashabiki bora tulishawahi kupewa tuzo. Kwa hiyo hivi vitu havistahili, sawa, havistahili kuvifanya. Mimi nimeona ni sahihi kabisa kwa bodi ya ligi kutupa adhabu milioni 10. Tena namwambia Ahmed Ally anatakiwa haraka aitishe press, atoe namba, watu tuchangie ili faini tulipe sisi
kama mashabiki wasije wakalipa nini, sije kalipa timu, kwa sababu kosa tumelifanya sisi, sio viongozi. Hizi hali sasa zinakomeshwaje kwa mashabiki wa Simba? Hizi hali ndo kama hivyo, inatakiwa faini tulipe sisi. Yaani inapotokea faini viongozi wasilipe.